Na mtazamaji, nacheka sana hapo kwenye studio kwa sababu baada ya makuu ya leo nilikuwa namsikia hapa bingwa wa zamani wa kandanda akijibu swali hilo ambalo nilikuwa nauliza kwamba ako wapi. Na kwa sababu hukumsikia akijibu, bwana Kadenge wa Kenya wanauliza uko wapi? Siku gani walisikia nimefukuzwa Kenya? Naam. Mimi bado niko Kenya. Kenya wapi? Na mimi ni Mkenya. Naam. Niko Kenya hii. Naam. Na kama hujui mahali Kadenge yuko, naam, ni makosa kubwa. Kwa nini? Ungesikia Kadenge amekufa? Naam. Au alifukuzwa kutoka Kenya. Pengine unaishi Ulaya na hawajui, ndio maana wanauliza. Lakini Kenya ni nchi yangu na siwezi toka hapa. Na unafanya nini? Mpaka nitakapo sifanyi chochote. Lakini watu wengi wanajua mahali Kadenge yuko. Naam. Mimi niko Nairobi. Huonekana kila wakati. Wale ambao wana haja kuona mzee Kadenge waende wapi? Watanitafuta na watanipata. Naam. Lakini mimi niko Nairobi. Nakaa estate ya Mariakani estate. Naam. Karibu na Mata Hospital. Naam. Nakaanga karibu na hospitali. Naam. Wakati mambo ikiwa mabaya ninakimbizwa hospitali. Naam. Bwana Kadenge, una miaka 80. Pengine na moja. Siri ni ipi jamani? Ama kucheza kandanda ndio siri? Kila mtu acheze kandanda humu nchini. Ni vigumu kila mtu kucheza na kucheza kandanda. Naam. Nani atawashangilia wote wote? Nani atakuwa? Hatuwezi, hawezi kucheza mpira wote. Lazima kuwepo na wachezaji na mashabiki. Na mashabiki. Naam. Kwa hivyo siri ni gani? Yaani siri ya kusema nini? Siri ya kukua strong jinsi ulivyo sasa. Nani anakuambia? Nani anakuambia mimi niko strong? Ni mimi hata nasema na watu wengi wanasema. Hii ni mwili yangu, unajuaje iko strong? Si tunakuona. Unaniona nikitembea. Ulipoingia hapo ulikuwa unakanyaga kwa nguvu sana. Na ni kweli, mimi nilizaliwa 1935. Naam. March 16. Mhm. Kenya hii. Nilizaliwa Kenya, mimi ni Mkenya. Naam. Natoka Western. Na watu hata wengi huwa wanauliza, na huyu Kadenge ni kabila gani? Kuna mmoja ameuliza hapa iwapo wewe ni Mjikenda. Yes, ameuliza hapa, hata nitafute. Anaitwa Anderson kutoka Mombasa. Kadenge kwani ni Mgiriama kwa sababu jina lake Mjikenda hilo? Mimi ni Mkenya. Naam. Nilizaliwa Kenya kutoka Western. Naam. Lakini nchi yangu ni Kenya. Naam. Mimi ni Mkenya. Naam. Lakini ungesema ni Mgiriama, labda saa ingine. Labda mimi si Mgiriama. Lakini kuna watu wengi ambao wanafikiria jina Kadenge ni Mgiriama. Na ni kweli, saa ingine naweza kuwa ni Mgiriama, huwezi kujua. Lakini sidhani kama mamanga alifika huko Mgiriama. Mamanga alikuwa mtu wa Western. Kweli. Kwa hivyo jina, nikikwambia jina yangu ilitokea namna gani unaanza kushangaa. Tuambie. Kwa sababu jina langu, mtu ambaye alinipa hiyo jina ni my grandmother. Kwa sababu wakati nilikuwa nimezaliwa, nilikuwa kijana mweupe kama mzungu. Yeah. Sasa wakati my grandmother alisikia, hey, mtoto amezaliwa huko nyumbani. Mama grandmother akakimbia akasema, nataka kwe. Unajua watu kisikia mtoto amezaliwa, wanataka waone ni mtoto aina gani, ni msichana au na kiume. Sasa my grandmother anakuja anapata niko mweupe kweli. Sasa mama huyu my grandmother akasema, mwana, katika Kiluya wanasema mwana wa Kadenge. Yaani mtoto, yaani yeye alikuwa mtoto wa Kadenge. Sasa aliposema mwana wa Kadenge, hiyo jina ikashika. Ikawa sasa mimi jina yangu ni Kadenge. Yaani my grandmother babaka alikuwa anaitwa Kadenge. Sasa aliposema mwana wa Kadenge, mtoto wa Kadenge, basi nikaitwa hiyo jina. Kwa hiyo watu hufikiria tu, hata mpaka saa hizi watu wanafikirianga ni mpira. Wakisikia Kadenge na mpira, wanafikirianga tu ni mpira. Ile Kadenge ni mpira. Si mpira. Si mpira. Kadenge ni mtu. Kwa hivyo hiyo jina nilipewa na my grandmother. Na hujatuambia siri, najua utatuambia kwa sababu uliniambia tukiwa hatuko hewani. Kwa nini umeweza kuishi miaka hii yote ukiwa kama nilivyosema ukiwa strong. Basi tuendelee. Ni kitu gani ambacho kilikupelekea wewe kuanza kucheza kandanda? Kile na ni umri gani ambapo ulianza kucheza mpira? Ulikuwa miaka 10, 15, miaka 5? Mimi nilianza kucheza nikiwa Katoi. Unajua Katoi ni mtu mdogo sana. Miaka 5 sana. Katika villages mnajua mnapenda kucheza ball. Naam.
na nikaanza kucheza mpira, nilikuwa napenda tu kucheza ball, mm-hmm. ile tennis. Naam. Kuna kwa ngapira kadogo kale tulikuwa nacheza. Naam. Bas mimi ikawa ninapenda kucheza mpira, nilikuwa napenda kuchenga wengine. Nikichenga wengine naona raha sana. Naam. Bas nikawa nimependa kucheza mpira mpaka nilipoenda intermediate school. Naam. Nikaanza kucheza mpira, tena nikawa ninakimbia mbio. Mm-hmm. Nilikuwa napenda kucheza mpira na kukimbia mbio. Mm-hmm. Lakini saa ingine nasema mbio si mzuri sana, mm-hmm. kwa sababu ninakimbiza nini? Mm-hmm. Lakini ball naweza kukimbiza mpira. Kwa hivyo nikapenda mpira sana. Halafu nikaanza kucheza, nikacheza, nikaendelea kwa timu kubwa zile ambazo zilikuwako, mm-hmm. baada kumaliza secondary school, mm-hmm. not intermediate school, but nikaanza kucheza mpira. Yeah. Na nikawa naona wachezaji wengine wakicheza, naona tu huyu hata hanishindi, naweza kucheza mpira kushinda huyu. Yeah. Basi nikawa na ile interest, mm-hmm. mpaka nilipokuwa mkubwa, yeah. wa miaka kama 18, 19, ndio nikaanza kuchezea timu kubwa kubwa. Yeah. Hmm. Na ulicheza tu mpira ama kuna kazi zingine ambazo umefanya maishani mwako? Unajua wakati mimi nilikuwa nacheza mpira, watu walikuwa wanafikiria tu Kadenga alikuwa anacheza mpira akilipo. Naam. Mimi nilikuwa nafanya kazi. Mimi nimefanya kazi kwanza, mara ya kwanza nilifanya Nakuru Minister of Works. Naam. Nilipomaliza Minister of Works nikaenda Kakamega, wakanipeleka Kakamega DC's office. Mm-hmm. Huko nilikuwa nafanya na watu wakubwa, hata yule nani ambaye alikufa Nanira alikuwa minister for transport, mm-hmm. yule alikufa, Mr. Kichuru. Mm-hmm. We were working with Kichuru. We were working with people like Job Omino. We were working with people like Akirapa. Yeah. You know, kule Kakamega, mm-hmm. kwa ofisi. Mimi nilikuwa karani. Yeah. I was working as a clerk, yeah. kule Kakamega. Yeah. Nilipotoka huko basi nikaja Nairobi. Yeah. Kuja Nairobi nikafanya katika Uplands Bacon Factory. Mm-hmm. Kufanya Uplands Bacon Factory, nikaletwa Nairobi. Kufanya kazi Nairobi, yeah. kutoka Nairobi, watu wa Coca-Cola kasema, we need that boy. Yeah. Na wakati huo mimi nacheza mpira, yeah. kwa sababu sisi tulikuwa mpaka wakuulizie ruksa ya kuenda kucheza board. Yeah. Mpaka we uulizie ruksa ndio uende kucheza mpira. Mm-hmm. Hatu kuwa nacheza tu professional football. No, mpira ilikuwa mpaka wakuulizie ruksa. Na mpaka uwe umeandikwa kazi. Yeah. Basi nikafanya, nikamalizana na Uplands Bacon Factory, Coca-Cola kanichukua. Mm-hmm. Nilifanya na Coca-Cola miaka 16. Kama katika nafasi gani? Sales. Okay. Mimi nilikuwa mtu wa kuuza. Mm-hmm. I was a sales supervisor. Mm-hmm. Nikawa sales promotion manager, mm-hmm. Coca-Cola for 16 years. Mm-hmm. Kutoka Coca-Cola nikaenda 680. Mm-hmm. 680 nilikuwa huko tena sales promotion manager. Mm-hmm. Kutoka huko 680 ikawa, mm-hmm. sasa nitafanya kazi gani ya mwisho? Mm-hmm. Hakuna kazi sasa. Mm-hmm. Ikawa na I would be on the street. Mm-hmm. Driving a taxi. Mm-hmm. Simple man on the street driving a taxi. Mm-hmm. Hiyo ndio sasa ilikuwa kazi yangu ya mwisho. Mm-hmm. At the same time nilikuwa nachaguliwa kuwa team manager wa national team. Mm-hmm. You know, kwa sababu sichezi mpira sasa. Mm-hmm. Wakati nifika mwisho wa kufanya kazi yangu mwenyewe, mm-hmm. basi ikawa basi nitafanya kazi ya kuendesha mambo ya sports, football. Mm, nikawa team manager wa national team. Naam. Sasa hivyo ilikuwa inaendelea. Naam. Mm. Watu wana maswali mengi, sijui kama utaweza kuyajibu malisi. Wewe uliza. Uliza. Mbona Kadenge asiruhusiwe awe kocha wa vijana wetu Harambee Stars? Na kuna yule pia ambaye anauliza. Sinijibu hiyo straight away. Jibu basi. Mbona usiwe kocha wa Harambee Stars? Nani atanichagua kuwa kocha wa Harambee Stars? Yule ambaye uchagua. Kwanza mimi ni mzee. No. Kwa sababu mzee hawezi kuchaguliwa. Mm. Kwanza hata hawezi kutaka tuwe karibu na huko. Mm-hmm. Wanafikiria siku zetu ziliisha. Mm-hmm. Our days were gone. Mm-hmm. So hakuna haja mtu kama huyo kuwa coach wa national team. Mm-hmm. Alafu sisi nasema pole. Hata mm-hmm. hakuna mtu anaweza kuita just to give an advice, mm-hmm. kwa hawa vijana. Mm-hmm. Kwa sababu mimi nicheza mpira. Kwa hivyo hata mtu akiniuliza yo come and give advice to these young boys. Mm-hmm. At least vijana watanisikia kwa sababu nilicheza mpira. Mm-hmm. Mtu ambaye huguza mpira na ana advice vijana, hiyo haiwezekani. Really? Mm. Kuna yule ambaye anauliza, lo, kumbe Kadenge yupo? Kadenge hajakufa bado, yuko, Mungu anamlinda mpaka saa hizi. Naam. Yeye yuko na miaka 81 na yeye yuko hapa Nairobi
Mariakani Estate, hapa ndio mimi nakaa. Sawa sawa. Kuna huyu hapa ambaye pia hajatupa jina, anasema Joka Denge, ulichezea mpira ama umecheza mpira tangu lini? Nilicheza mpira nikiwa mdogo, lakini watu hutaka kujua ulicheza mpira lini ukiwa katika timu ya national team. Ya national team mara ya kwanza nilichagulia, it was 1956. Na nikiwa na miaka 21. Lakini mwaka huo sikuweza kwenda na timu ya Kenya kule Uganda. Kwa sababu walikuwa nafikiria mimi ni mdogo. 21 years walinidrop. Waliponidrop nikasema next year, mwaka ufatao, 1957 sitawacho. Na kweli 1957 nilikuwa mtu wa kwanza kuchaguliwa kutoka Nakuru. 1957. Nikiwa na 22 years. Halafu nikachezea Kenya from 1957 to 1970. Na Kennedy Ndunda kutoka Mtwapa Mombasa anauliza, je, una mataji mangapi kwa maisha yako kama mchezaji? Na pili, yeye ni mchezaji ibuka lakini anashindwa aanze vipi? Mataji ninayo mengi, lakini hayana maana. Kama una medals katika nyumba, ukija kwa nyumba yangu, wewe mwenyewe utacheka tu, kwa sababu nina medals nyingi, nina vikombe nyingi ambao viko katika nyumba yangu. Na havinisaidii, ni maridadi tu ndani ya nyumba. Ukiingia ndani ya nyumba yangu utaangalia tu, utaenjoy kuona vikombe kwa nyumba yangu na medals. Kuna Benjamin anasema tukandanda ya Kenya ilianza lini ama mwaka gani? Na Kisinga kutoka Kericho, pengine tuangazie hii, anasema anataka uwe msimamizi wa kandanda nchini. Na Evans anasema Kadenge ni shujaa na sifa chungu nzima, mpira wa sasa ni mapito tu. Juma kutoka Mombasa, huyo nitaacha swali lake. Kuna yule ambaye anasema tu, Peter Nene kutoka Kangemi, karibu Kadenge, tumekukosa sana. Solo anauliza kwamba ni nini inaweza kufanywa kuimarisha soka nchini. Pengine hilo unaweza lijibu. Kujitokeza, mavumilivu, tujaribu kutafuta wale ambao wanaweza kuwakilisha nchi yetu. Yafaa tutafute wale ambao, kama Kadenge siku hizi hachezi mpira, watu walikuwa nalia Kadenge na mpira, hakuna Kadenge mwingine. Si mpaka tungekuwa na Kadenge ambaye angechukua nafasi yangu. Hatuna hata mmoja, kwa sababu watu walifikiria wale wakishacheza, Kadenge akishacheza tutapata mwingine. Inakuwa ni vigumu mpaka tuwapange, tujaribu kutafuta vijana wadogo ambao wanaweza kutake over kwa wale wazee ambao wana siku zao zinakwisha. Lakini watu wamesahau kitu kama hiyo katika hii nchi yetu. Hakuna kitu wanafikiria. Sema tu ukiwa na timu kama leo, watu wanaona tu basi hiyo ndio tunayo. Hawawezi kufikiria yale ambayo yuko nyuma yetu. Katika mechi ambazo uliwahi kuzicheza, ni ipi ambayo unaikumbuka mpaka leo? Ile ambayo naikumbuka kabisa, pengine mlicharazwa sana mabao mengi ama mlishinda sana mpaka ukafurahia sana, unaikumbuka hata kama ni zama zile? Kuna nyingi ambazo ninaweza kukumbuka mpaka naona raha. Moja ni ya 1958. Wakati tulikuwa kingwa na Uganda. Na kila wakati Uganda ilikuwa inafunga Kenya kila wakati. 1957 niliambia tulifungwa na Uganda, nikamwambia next year 58 walikuwa wanakuja Nairobi. Nikamwambia mkija Nairobi mtaniona. Nitawafundisha maneno. Mtaona tabu wakati mtakuja Nairobi. Na hiyo ndio mpira yani that's the day jina Kadenge ilizaliwa. Because I didn't see anybody wa Uganda ambaye angeweza kunisimamisha nikitaka kupita niende kufunga mpira. So that's the big game for me. Ilikuwa game kubwa, na ni unajua wakati huo governors ndio walikuwa nakuja kwa attend, guest of honors, the governors wamekaa, na nikasema I don't want to let fans na governor chini. Na wakati nipata mpira I had to beat anybody who was in front of me mpaka nifunge. That was a big game to me. Kuna game moja ambayo tulicheza hapa City Stadium of Freedom, Kenya na wazungu kutoka ng'ambo. West Bromwich. Na nikafunga mpira ikaingilia
Harambee Stars na West Bromwich. Yes. Nikapiga mpira, nikapiga, nikaingilia through back net. Side netting. Naam. Unajua unaweza kupiga mpira ikaingilia side netting. Mhm. Ikapasua ile neti, ukapata tu kama iko kwa neti. Naam. Rifadi alipiga firimbi, mpira imeingia. Mpira ikapelekwa katikati. Mm-hmm. Lakini mimi nikasema sikufunga hiyo mpira. Mm-hmm. Haikuingia. Iliingia through side netting. So mm-hmm. why should I say it is a goal? Yeah. Mpira imewekwa katikati ianzishwe, nikaenda kwa referee nikamwambia no. That was not a goal, referee. Mm-hmm. Kuja nikupeleke mahali mpira ilipitia. Na yeah. kila mtu, fans, kila nini wanashangilia. Mm-hmm. Lakini wakati wanaona nimeshika rifani na mpeleka pale mm-hmm. kwenda kumuonesha mm-hmm. watu, people were cursing me. Nikasema no, even if you curse me mm-hmm. yani wewe sema tu ni goal, hakuna kitu kama hiyo. Mm-hmm. It was not a goal. Yeah. So that was something that niliona, you know, nilikuwa mwaminifu, sikutaka kitu kama hiyo. Lakini watu kama wakina wale ambao walikuwa wanacheza mpira wakina Maradona mm-hmm. so katika World Cup unajua alifunga na mkono mm-hmm. na akasema that was God's hands. So I don't care. No. Mm-hmm. Mimi nilikatana na hiyo, haikuhesabia. Mm-hmm. But still to redraw hiyo game mm-hmm. na West Bromwich. Mm-hmm. Kuna ingine ambayo nilikuwa nacheza. Unapewa penalty, unataka kufunga. Unajua penalty mnabaki na goalkeeper. Mm-hmm. Unapiga, goalkeeper anashika. Baada kuenda mbele mm-hmm. anarudi kwa goli. Yaani ameshika lakini mm-hmm. anarudi kwa goli. Mm-hmm. Unashindwa, alikuwa mlevi, alikuwa mm-hmm. namna gani? You know, vitu kama hiyo ndio vilikuwa vinanifanya ninaona raha sana kwa mpira. Na. Tena nikienda kiwanjani, mm-hmm. emu yangu ilikuwa wewe ukija kuniona kiwanjani. Na. You must enjoy. Mm-hmm. Mpaka nikufurahishe. Ukienda nyumbani unasema hata kama timu yangu ilifungwa mm-hmm. lakini nilienjoy mpira sana. Mm-hmm. Si kama wakati huu watu naenda kiwanjani, unaenda kiwanjani utatoka kiwanjani bila hata kucheka hata kidogo because huna raha yoyote. Mm-hmm. Sasa unashinda namna gani? Mm-hmm. So are you to entertain people? That's mm-hmm. why watu walikuwa wanasema kadenga na mpira. Mm-hmm. Kadenga na mpira. Mm-hmm. You know, are you to entertain people also? So mm-hmm. when you come to see me, you should be happy mm-hmm. on the pitch. Na unashabikia timu gani hasa ya kimataifa? Ya mataifa kama gani? Ziko nyingi. Si mimi hata leo nimekuona kule juu ulikuwa unasema. Mimi nashabikia timu yangu ya Kenya lakini bas tu. Ya nyumbani mpaka utapiga ushabikie timu yako ya nyumbani. Kando na ya nyumbani. Ya nyumbani Manchester United. Naam. Yes. Kwa nini? Kwa nini? Unajua kuna watu wengine wanapenda tu timu kwa sababu inacheza vizuri au imeshinda. Ikishindwa out. Naam. Wanasema hiyo timu sla. Manchester, I was a top player in this country and that was in 1958. Naam. Nilikuwa mchezaji mzuri wakati huo. Naam. Manchester, unajua kile kilifanyika kwa wao? Walianguka na ndege. Oh. Wachezaji wote. Mm. How would you feel? Sad, very. Very sad. Really. So wachezaji wa Manchester walikufa 1958. Mm-hmm. What? Naam. Sasa hiyo nilikuwa na huzuni sana kwa sababu niliona wale wachezaji ambao wamekufa na wamewacha wengine, wale ambao wamewacha ni kama orphans. Basi nikasema mimi nitasupport Manchester. Washinde wasishindwe, it's my team. From 1958 I've been their supporter. Tukifungwa basi nasema tu bahati mbaya tu, I can't run away from them. So that's why I support Manchester United up to this time. Nem. That's why you saw me down watching Manchester. Nilikuona. Yes. Na je, umewahi chezea timu ya kimataifa? Siku hizi vijana ambao wanachipuka hasa wakandanda hawalengi kuchezea taifa bali wanalenga kuchezea mataifa ya nje. Je, ulichezea timu gani huko nje na pengine waweza waambia nini hawa vijana? Wewe unajua nilicheza mpira mwaka gani? 1956. 1957. Kama ya mada ajazaliwa. 1957 ndio nicheze Kenya. Na nika stop 1970. Mm-hmm. Hatukuwa na scouts wa kutoka ngambo ambao walikuwa nakuja katika Kenya au Uganda kuscout for players. Mm-hmm. Kama tuwekua nao, nafikiri mimi ningecheza yako timu za ngambo. Lakini hakuna Uingereza pengine. Labda ningekuwa lakini hakuna mtu alikuwa anakanyaga huko. I can only remember
mchezaji mmoja ambaye alikuja Stanley Matthews ambaye alikuja to exhibition match hapa Nairobi. Yaani exhibition walikuwa anakuja kucheza hapa tunawaona tu alafu anarudi. Lakini hakuna mtu akuja kuangalia leo nimeona mchezaji kama Kadenge. Tunamtaka aende kuchezea West Bromwich, aende kuchezea Chelsea, hakuna. Siku hizi hata mimi husema I wish I was playing now. Yes. Lakini nani angeniita? My mother would not be there. Ndio mimi nionekana. Ilikuwa zile siku. So hiyo ilikuwa bahati mbaya kwangu. Lakini kama ingekuwa wakati huo, I think I would be, ningekuwa niko huko Ulaya. Ningekuwa nacheza mpira huko. Na mtazamaji mwelekezi wangu wanajaribu kuniuliza swali ambalo sijalipata vizuri, nitakuuliza hilo swali. Mwalimu ameuliza swali ambalo sijalipata vizuri. Na pengine utueleze kuhusu talanta sasa. Je, unaona kwamba wazazi wana support talanta kwa watoto kama enzi zile, ama wazazi siku hizi wanaambia watoto soma, soma, soma? Kuna wazazi wengine ambao wana support. Kuna wengine hawezi kusupport watoto wao. Hata mimi wakati nilikuwa nacheza mpira, I had it rough. Very rough. I think even if you can read my book inside, you will see. Nilikuwa natoka nyumbani nikienda kama shule on Friday. Na kwa kuwa nilikuwa napenda mpira sana, mimi nitaenda shule na watu waje kunichukua niende kuwachezea. Away from my home. Watu wangu siwezi kurudi huko on Friday, nitarudi nyumbani on Monday. Hawanioni kutoka Friday mpaka Monday ndio wananiona in the evening. My father used to cane me. My father used to teach me a lesson. Lakini sikuwa naweza kuachana na mpira. Sawa sawa. Muda wetu naona unaendelea kuyoyoma. Tuambie kuhusu hiki kitabu. Nimekipata leo na bila shaka nitakitafuta nikisome. The Life of a Football Legend. Yes. Ulipata msukumo upi ndiposa? Watu walikuwa wananisumbua sana kila wakati tukikutana na watu wanataka niwape story. Nikae nao nimwambie story, how are you playing hiyo miaka ya 50s and so on mpaka sasa bado nacheza mpira. You know, utupe story kidogo. Namwambia, it's too much. Kukaa na watu kuambia story, it's too much. Hii kitabu tulifikiria na tukakaa. Kuna watu wengi ambao walikuwa wanataka kuandika hii kitabu. Lakini ikawa sasa Nene alijitokeza akasema aandike hii kitabu. Nene yura BBC. Huyu kijana alikuwa anakaa kule nilikuwa anakaa na alinijua wakati nilikuwa nacheza ball. I used to give them balls. Wanacheza cheza huko katika estate. Nilikuwa nawapa mpira. Wanaenda kucheza ball. So akasema wakati amekuwa mkubwa anafanya na BBC, akaniambia, Joe, mbona tusiandike kitabu yako? You used to help us also to give us balls. Hii kitabu yako yafaa tuandike kitabu. Watu wao wanasoma history yako. Ingawa Kenyans, our Kenyans, including me, they don't love reading books. I don't know why. Hawapendi kusoma vitabu. Kama angekuwa wanasoma vitabu, hata hii kitabu wangekuwa wakishanunua. Kwa sababu kuna wengi ambao wanapenda jina Kadenge na mpira. Kinapatikana wapi? Pengine hawajui kwamba yule ambaye ana tabu, mtu ambaye anafikiria hawezi, kinapatikana katika bookshop ambazo ziko Nairobi. Kama Prestige ambayo iko karibu na City Hall, au Phoenix kule Kijabe Street. Or kama huwezi kuipata, uliza nipigie simu. Nipigie simu, wape simu yangu. Nipigie simu, I can even bring it to your home. I can do it. Inaweza kuletea mahali popote unavyotaka. Tukimalizia, Kisinga kutoka Kericho anauliza, ni matatizo yapi ambayo uliyapitia? Changamoto ambazo pengine ulikumbana nazo ukicheza kandanda? Mara ya kwanza niliumizwa mguu. That was in 1960. Huku kisi watu waliniuma mguu. A good player watu huwa hampendi. Wakati ule a good player watu wanataka atoke, watu wanataka atoke, watu kuna hewani anajaribu kupigia simu, tamwambia subiri kidogo ndio tumpigie baadaye. Naam, tuambie, wakakumiza mguu kule KC. Yes. Naam. Nilifungwa plaster karibu 8 months. Iko kwa plaster. Wakati walifungua plaster baada pona kidogo,
sikufikiria kama nitacheza mpira maisha yangu. Mm-hmm. Sikutaka kucheza mpira. Sana. Lakini baadaye nikatamani wakati mguu ilianza kupona. Nikasema no, I cannot leave football. Bas. Hiyo ndio tabu ambayo nilipata kwa mpira. Majeraha. Halafu. Naam. Wakati nilikuwa natembea na wachezaji. Mimi maisha yangu sijakunywa pombe, sijavuta sigara. Naam. Baada kushinda game watu nataka wakukaribishe, wakupe pombe, wakupe sigara. Naam. Lakini mimi maisha yangu nilisema no, I will never do that. Naam. So hiyo ndio tabu wachezaji wanakupembeleza because amecheza tumecheza vizuri watu wanakupa vinywaji nini na nson. Hiyo ndio sikuwa nataka. Hapo ninabikamu tunakosana na wachezaji wengine. Hata na wewe huwezi kunywa. Hiyo ndio. Ulikuwa na nidhamu sana. Na nikwambia tangu maisha yangu sijavuta sigara, sijakunywa pombe. So probably that's why I'm still going strong. Huenda kweli. Mm. Sekunde 30 kauli zako za mwisho kwa Kenya. Mm. Kwa jumla. Mwambie tu wa Kenya chochote ambacho ungependa kuambia tukimalizia. Kile napenda kuambia wengine. Yeah. Ningependa wa Kenya wa support timu yetu hata kama inafanya vibaya. You know hata kufanya mtoto wako kama wewe umechoona mtoto wa mtu kama ni mwizi. Naam. Akishikwa na polisi. Kila anasema. Anasema mtoto wangu haibi. Mtoto wangu haibangi. Na ni mwizi kweli. Kwa hivyo even if our team is doing bad, can we support them? Mm-hmm. These are our boys. We should support them. Yeah. Tunaenda kiwanjani tuende kuwashangilia. Yeah. You know, na wakina mama wazazi, can we encourage also your children to be sportsmen? No. Labda inawasaidia kuwa na afya. No. Nini ya mtoto wako awe na afya nini? Hapana mtoto analala tu, anaenda shule, anakuja na kwenda, anakula tu na kwenda kitandani kwa kulala. Na asante sana Bwana Joka Denge kwa kuweza kufika kwenye studio kwa kuitikia wito wetu. Wewe ni mtu wa thamani sana. Mtazamaji asante sana kwa kutizama na vile vile kwa kushiriki katika mahojiano yetu tukiwa na bingwa wa zamani wa kandanda ya humu nchini. Mtazamaji amekiandika kitabu waweza kipata katika hapa katika maduka yanayouza vitabu hapa jijini, na vile vile amesema kwamba anaweza patikana ili upate, anaweza kukileta yeye mwenyewe kwako. Basi mtazamaji tuweze kukinua kitabu na tuweze kukisoma. Shukrani sana kwa kuweza kutazama taarifa za kete leo weekend kwa jumla. Mtazamaji kesho pia ni siku panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Mary Kilobi.